Na mtazamaji, karibu kwa taarifa kamili. Jenerali Charles Kahariri ndiye sasa mkuu mpya wa majeshi nchini. Jenerali Kahariri ameteuliwa na Rais William Ruto hii leo na kuchukua nafasi ya marehemu Jenerali Francis Ogola ambaye alifariki kwenye ajali ya helikopta mwezi uliopita. Wakati huo huo, Meja Jenerali Fatuma Gaiti Ahmed ameteuliwa kama kamanda wa kikosi cha wanahewa na kuwa mwanamke wa kwanza kuchukua wadhifa huo. Meja Jenerali John Mugaravai Omenda amepanda wa cheo kuwa luteni jenerali na pia kuteuliwa kama naibu mkuu wa majeshi. Na hongera sana kwa maafisa.